Wajua sisi ni mambinde. Okay. Bosi. Tuko kwenye majukumu ya ujenzi. Sawa, hebu nendeni moja kwa moja kwenye point. Shida yenu shingapi? Ah. Ili nione kama naweza nikawasaidia ama siwezi. Semeni shida. Ah, tutete. Shingapi tuseme. Sasa. Kama tulivyoongea 50 itabidi ukupande ule kule ukate chumba cha mwisho pale uweke choo. Bosi, tumepata wazo. Huyu jamaa alisema laki moja kwa moja. Laki sasa wawili laki. Hiyo shughuli itakuwa shughuli gani? Mbona itakuwa nyepesi sana? Hata kama kuna laki 50. Hata kama kuna laki 2. Hapana. Sikilizeni. Nyie mna uhakika wa kuleta hela? Sisi baba. Finish. Yaani sisi finish. Lakini jina langu simelisikia sana mtaani huko. Si mna taarifa zangu lakini huko mtaani. Na ndio maana tunafanyia watu ambao hawanilipi pesa zangu. Tukaja. Kuna yule kijana yule mnamfahamu yule anamuita nani? Nani? Amisi. Huyo. Amjasikia kuna Rajabu. Kijana amefanywa kitendo cha ajabu sana. Rajabu. Nilikuwa namdai. Hajanilipa. Afu hela yenyewe ndogo tu. 70,000. Mnataka laki na 50,000. Au tutupe tu ile ya 50,000. Ipi urahisishe mambo sababu tufanye michakato. Sisi bwana finishi. Yaani sisi tunalipa. Mchakato wenyewe stoi 50,000. Pesa yangu inarudi kwa riba. Kwa nini niswape laki moja ili mnipe laki na 20,000? Yaani 60,000. Hiyo vipi? Katusaidia. Basi hata tungefanya 200,000 tu ile hamna shida. Laki. Tuna uhakika. Afya zenu zinafaa sana. Yaani kama hamwezi kurejesha hela basi mtanifaa sana. Nguvu zipo. Hamna shida. Yaani sisi sina tatizo. Finish mipango yote. Haya ba action ndio ba muda mwana. Ehe sasa kwa mnasemaje? 100,000. Mkueni huru, mmenielekeza vizuri mazingira jinsi mtakavyorejesha pesa, mnachotaka kufanyia. Ni kitu kizuri. Ndio semeni shida yenu hela shingapi? Mimi nina majukumu mengine nitakiwa nikafanye huko. Sio na nitakiwa nimpe maelekezo fundi tuondoke hapa. Endelea na kazi. 300,000. Kwa laki na 50,000, laki na 50,000. Au wote tu 300,000. Sisi ni mtu huyu. Ni huyu. Yaani sisi ni mtu mmoja. Ako 300,000 ya huyu ndo 300,000 yako. Hata kiangalia hivi. Sisi ni mtu mmoja. Mikono yetu ni miwili hapa. Naona tofauti tu mmoja hajavaa tai. Sawa. 300,000 mimi nawapa. Hamna shida. Sawa. Kwa sababu hakika atarudisha au? Nataka mnirejeshe baada ya muda gani? Kwenye kurejesha hapo tulikuwa tumeona hapo ni tunaomba wiki moja. Siku saba, wiki moja. Utarudisha wiki moja, utaweza wiki moja? Wiki moja kesho tu hapa. Siku saba wewe. Sasa mnanipotezea muda. Siku saba si ndio wiki? Nyie mna tatizo, sikilizeni. Wiki okay. Bwana. Hiyo pesa ni kubwa. Mwezi mkazungushia 300,000 mrudishe baada ya wiki. Fanyeni kitu kimoja. Baada ya mwezi mmoja. Tunakuomba kijakazi. Yaani tufanye hata siku 5. Bosi, yaani hata siku hizi 5. 5. Yaani mwezi unakuna tunyanyasa kwanza kisaikolojia na kijinsia. Tutashindwa kulipa. Tutashindwa ile uptight relationship of the course tutakuwa tunashindwa permanent into the badland. Kudesign control. Wiki ni mbali. Siku 5. Siku 5 tu tunakuomba. Nimesharudisha hela. Hapana, wiki. Siku 7. Siku 7 wiki. Baba, sisi tunaleta. Sisi tunaleta control. Njia tuliojia na ndio fundi. Njia tuliojia. Njoo mara moja. Huyu atakuwa ni shahidi wangu mimi. Yaani kipindi nawafanyia vitendo ambavyo ni vya kiunyanyasaji. Si uhakika wala palikuwa hapana haja wewe. Sisi baba. Hamna shida. Huyu mimi ni fundi wangu. Tumelipa. Pale nyumbani kwangu ka. Tumelipa mbona. Kuna shughuli ameshazifanya sana. Kwa mimi huyu atakuwa ni kama shahidi. Hapa tuhitaji mwenyekiti. Huyu yupo, nyinyi mko wawili, tuko wawili. Umeona? Hamna kinachoharibika. Yaani huyu akishasema niliwapa hela, mimi nawashughulikia. Sawa. Na huyu ni fundi wako. Sawa, hamna shida. Na kidhingu wa timu. Shati. Yeye mnamjua huyu?
Bui. Utazingua uwe siku ya kulipa ujafika ushatimuliwa. Aile shida. Minta timuliwa kwa lawa naenda kula. Nyinyi je? Mkishindwa kulipa. Kwa dalili zako tu uzinguaje kwenye kaya. Hebu mtu hesabu hela. Wewe ndio unayekombea baba. Haya. Wewe fundi tu. Naone hata huruma vijana laki tatu. Shikashi. Naone ya huruma. Bado hamsini. Si mmesema laki tatu? Hapa iko laki mbili na nusu. Mmehesabu vizuri? Hai laki tatu. Bado hamsini. Ile aliba, ile tupe na yenyewe. Vijana, vijana. Ah, inatosha nyinyi. Kwa mimi nitoke mikono mitupu nyinyi vipi? Pesa fundi, pesa ipo nyingi sana. Bosi hawa. Nimekuja na pesa nyingi. Huko na pesa nyingi. Naona donge. Hii ndo kazi yangu. Ah, nitalipa tu, hamna shida. Nitalipa. Ngapi wewe ndo nakukopesha? Hii laki tatu na elfu 30. 30 na 5. Ngoja na 3. Nipunguze na hizi. Ah, naona zauza karanga. Ah, zote tunabeba tu. Na karanga zitatu. Hivi pale bangi imepanda bei. Umesema? Kasema bangi. Pale ujanitu anavuta bangi. Hiyo mbaya sana. Mbaya kwa kweli. Hii shilingi 5,000. Hiyo si 45? Hii 5,000. Kwa hiyo hapo inakamilika laki tatu. 3,500. Basi sisi tunaona tu. Mabosi ya wakosei. Tunashukuru. Asante. Basi haya fundi. Sasa bwana fundi. Nadhani zile tofali wanaanza kusomba kesho asubuhi, nishaongea na watu, wana tractor pale watazisomba wataleta. Sasa bosi, samahani kidogo ninakuja. Safi. Umeona nini? Umeona pesa zile? Ndiyo pesa kama idhani na bosi wako kule. Utafukuzwa kazi? Umemsikia bosi wako anasema nitakufukuza kazi? Wewe pesa hizi hazikuhusu. Amna hata kidogo. Kafanye kazi. Hata 200 tu basi mnipe. Kwani pale umeona sisi tunapiga nini mishemishe? Sisi tumekopa baba. Na wewe utakwepo. Tena wewe utakufukuzia wewe kama shahidi yake. Alafu ulikuwa unatukwamisha kwamisha. Hii saizi hazikuhusu. Wewe mawani hayo. Nenda. Kama idhani na bosi wako. Utalipwa na bosi wako. Kila paka anakula kwa urefu paka. Kila mbuzi anakula kwa urefu paka. Kila panyabuku. Ila, muangalie, mtu hatari. Check. Pesa madafu. Wenye pesa nalinga wanalinga. Pesa madafu. Afu kazi unakufunza. Oya mazee. Wewe zinakuhusu nini? Hela zikuhusu. Bosi wako kasema zipo ila anakufukuza kazi. Tumekopa na kazi imeshafukuzwa. Sikiliza wewe, mimi sijajia hela. Nimekisikia. Chalusha. Nini? Chalusha. Usitutie mikononi mwa polisi. Amna mwanangu mimi. Usitutie mikononi mwa polisi. Nimeisikia kabisa. Afu sasa usiende kwa alafu nilikuwa linanokoa wakati tunapewa pesa. Sasa umekuja kuomba cha Arusha. Sijaje kwa pesa, nipeni cha Arusha. Ndio hata hicho cha Arusha. Mpango ulikuwa unaharibu mipango. Hatunyimani vitu kama hivyo. Mchizi alitupa siku ile. Mkeshie alitupa naye. Sasa ndio mambo kama haya. Usitutie majaribuni.